Yo, Nole Class Flavor, aka Mr. Bacteria, subscribe to Joseph TV show. Boom. Show love my people. Hala. Make sure to subscribe. Yeah, nyambo aja na yaenda. Yeah. So spaga ina hela bro. Ni aje ma fans. Yeah, kwa mara nyingine tena ni Young Sean. Kwa majina kamili. Kwa majina wananiita Bosco Biman. Hilo ndilo jina langu losa. Mtu anakatwa kidole, anapatiwa mita moja hapo. Patiwa milioni moja, anakatwa kidole. Karibu. Asante, kwa majina naitwa Bernard Kasongoi Moi. Too much talking. Yo, tuko mtaa kwa mtaa, tukiganga njaa kupitia kwa sanaa. Na leo hii, tuko na fashion designer ambaye anajiita Solomiki. Ambaye ni designer mzuri na ni kijana tu ambaye anaelekea na mama kujituma. Na mnajua tu ukijituma naye Mungu pia anakusukuma na maisha yako yanakuwa poa zaidi. Sasa tutaenda kujua mawili matatu, je, alianza designing wapi na ni kitu gani kilimsukuma ama tu ni passion tu ambayo iko ndani yake. Kwanza tunaanza kwa introduction kwa Joseph TV show ili waweze kumtambua yeye ni nani na anatokea wapi na majina yake kamili. Okay, mimi naitwa Taylor Miki. Natokea maeneo ya Bakarani. Bakarani ni eneo bunge la Kisauni. Taylor making. Je, fashion and designing ulianza mwaka gani? Okay, officially ni 2018, but nilianza 2015. Yeah. Ulienda pengine college, sababu ziko colleges nyingi kama Magongo College pale, ziko nyingi tu za mtaani tu kama town kule. Je, ulianzia hapo ama ni ile tu uliamua tu utaingia mtaani utafute rafiki akufundishe? Mimi yangu nilianzia nyumbani. Hiyo 2018 nyumbani na YouTube. Yeah. Unamaanisha YouTube? YouTube moja. So venye unasikia YouTube University ni kweli? Yeah, YouTube ni mwalimu wangu. Yeah. Basi sio kwanza kwa sababu kuna kama huyu mkiwa anarusha ile Juvel yule Ronani Yego yad. Yego pia amejifunza hiyo kupitia kwa YouTube na sana hata alifika mara kashinda medali na hata alibreak record ama alibreak record. Yeah, nkweli. Sasa una design nguo za aina gani? Kwa sababu nguo ni za aina nyingi, kuna hizi si Ankara hizi, kuna matroza, kuna hizi yani una deal na nguo za aina gani? Fashion designing zako ni za aina gani? Okay, mimi na deal na aina yote ile ya nguo. Ikija ni wedding outfits, za birthday, yeah. Kama ni ya wasanii, uniform, kila kitu ninafanya. Yeah, viatu pia natengeneza, handbag. Yeah, viatu. Kiatu mpya kabisa na shona. Sasa hapo kwa viatu hapo. Baba mimi ni kitu nataka sijui nasema nini. Babangu mwenyewe alinifundisha mambo na babangu alikuwa kwa leather design, leather aliyo ni profession yake. Na mimi niliacha ujuzi lakini vetu mimi huko siko sana, mimi sanaa ndio ilinishika tu sana. But mimi naweza design kitu kutoka mwanzo from scratch, kutoka kuchora na kukata na paka kutengeza na mtu akivae. Hicho ni kitu mimi najua tayari. Niliacha ujuzi na bangu Mariam ambaye sasa hivi adui yuko pamoja na sisi. Sasa unashonea nyumbani, umesema unashonea nyumbani, mama tayari una mlango. Ah, sasa hivi niko na duka. Nashukuru hata nimeacha mtu hapo anaendelea na kazi. Okay. Yeah. Yote ambayo shem design ya pengine mbunge ama msanii yote artist yote ile ambayo shem fanya design usimwona ile nguo anavaa ile msanii bana ule ni mkono wangu ni kama nani? Wako wengi ma presenter, ma radio presenter. Wataja mmoja baada ya mwingine. Wapo. Hata wawili tu, aidha utaje msanii mmoja na presenter mmoja. Okay, mmoja ni Captain Lou wa South Japan. Yeah. Shamshona wangu hata last week button nimekuwa interview hapo. Mm-hmm. Na pia nimempelekea outfit. Yeah, msanii Mlele Classic wako wengi. Mm-hmm. Yeah. Da, I say vijana jitumeni, acheni kuruhusu. Umesikia tayari amejifunza kupitia YouTube. So wewe ukawa pale sema na bana hakuna kazi bana, serikali bana, wewe mbona tutafutii kazi? Jitafutie kazi sababu ni wewe mwenyewe ujitume na bongo lako uchangamke ili uweze kujipatia kipato. Wacha kunungunika kusema serikali, oh serikali, oh mbunge. Kijana ndio huyu tayari umesikia. Yeye mwenyewe amejifunza fashion and design kupitia YouTube. YouTube ni shule. Unaweza kujifunza vitu vingi na ukatengeza kazi yako pale na ukaweza kujipatia kipato. Changamoto zote ambazo unapitia. Changamoto ni nyingi. Okay, moja wapo changamoto nikapata mtu yuko mbali. Alafu anataka nguo fulani na amependa kazi yako.
si inabidi akutumania measurements. Alafu ukishafanya ile kazi unapata labda zile measurement mwenye alichukua maybe alichukua wrong way. Sio lengo kitengeneza unapata imekuwa ndogo kama imekuwa kubwa. Sasa ni pia ni changamoto. Sasa chukulia sasa mwanaume ndio amekuja na mke wake pale. Na kama unavyojua tu yani unajua mke wa mtu ni sumu. Sasa amekuwa na nataka mpimo mke wangu bwana hichi kitenge bwana hii rinda. Unaona? Mke chague pombe. Ah hichi kitambaa mimi ndo nimependezwa na hiki. Eh, amoshe mwake bwana sasa mfundi mpime. Sasa ni tukio ile kipindi sasa. Unajua kuna vile utapiga utashikilia tip mesha yani uisonge yani usongeze kwa mwili yani. Sasa kuna sehemu zingine yani mimi sasa nilizitaja hapo kwa majina. Kwa sehemu tu hivyo utasongeza pale bwana anaangalia anachungulia jamaa hapana. Kwanza nategemea unaichukulia vipi na nia yako ni gani? Mimi naheshimu kazi yangu. Maana ile ndio inanilisha ile ndio ofisi yangu. Sio nitafanya ile kazi yangu na heshima hata nikichukua zile mesha yani. Yaani kuna ule mwelewano na mteja mwenyewe ameridhia kuwa niko sawa, lakini kuwa ni yako ni tofauti. Bwana mimi ataleta shida, maana ni yako si kupima nguo, ni yako ni nyingine. Unajua sababu hili pia unapima, lakini sio unajua usongeza tapimesha kidogo, lazima utagusa mali, yaani utagusa lakini utapokaribia tunaona ujamaa pale anaelekea hapa. Ama zipo njia za kufanya hiyo kazi za kupima wenye inakaa decent, hata mtu akiangalia yenyewe inakaa kwa sababu unajua kuna ile kupima ile waste kidogo ile. Ndio nakwambia inategemea unavyochukulia unavyoifanya. Sasa kuna hii mtu anasema bwana fundi mzuri ni kinyozi tu. Hao wengine bwana do matatizo. Ni kweli? Ni kweli. Hiyo pia ni changamoto. Maana nakuta sengine pia muda. Unajua sisi wote binadamu na hatujakamilika. Kuna time unapitiliwa kazi na kwa nyingi, alafu kielezea kama mteja nimeshikika. Nakwambia mimi nakutaka wewe, sitaki mwingine. Lakini niambie sasa niko busy. Haina shida weka nayo tu. Utapata kesho nakuja tayari. Anaweza kubogea lawama wakati ile hali ushamwambia bana mimi niko. Niko nimeshika jana nilikwambia nayo. Yeah. Ama unaweza kuwa umepanga ndio utafanya ile kazi. Unajua si chuma bwana. Utapata umeshikika labda umeugua nini. Ile mwenyewe akija ukimweleza anakuwa mkali. Hiyo ni changamoto pia kazi. Bale changamoto. Sasa huku tuleze hapa pengine wewe kwenye ni first born ama wewe ndio last born? Mimi kwetu tuko wawili. Yeah, na mimi ndio last born. Wawili azikusema wawili, unajua kusema wawili, kuna mke na mume. Kwetu yani tuko vijana wawili na mimi ndio mwisho. Okay, sawa. Kusome tu hapo Mombasani. Mimi sijasoma Mombasa. Nimesoma shule fulani inaitwa Bishop Mjenga. Iko Chumvini. Chumvini. Chumvini iko karibu na tuseme bado ni Taveta. Lakini ni karibu na mpaka wa Taita Taveta na Kajiado huko. Umefafanua sababu mimi kama sasa ningekwambia bwana mimi natokea Kajificheni. Ungeshinda Kajificheni wapi? Lakini hapo hapo tu sasa kumejengwa barabara pale. Sasa pengine maazimio yako ama ndoto yako, sababu lazima una ndoto, na lazima ndoto yako kubwa ni gani? Yani wewe kama fashion and designing, kwanza lengo langu mimi ni ku give back kwa community. Sasa mimi naamini ikifika ile wakati imefika kuwa nimekuwa na mabaa vizuri na kujisimamia, nitafungua like a fashion school na a fashion house. Yani nitakuwa naenda nikimobilize vijana, hasa hasa kuna vijana wengi hawana kazi. But mostly nitakuwa na target wale watu wa streets. Ni wainua. Mimi nimefurahi sana na una ruwaza nzuri yani, ambayo nina imani Mungu ataenda kuipiga tiki na ataipiga muhuri na itaweza kuwa ndoto ya kweli. Kwa sababu sasa hili ndio tu umeweka yaya. Tushaianza. Kabisa ishaanza. Kwa hiyo ishaianza tayari, hiki tayari kishaanza. Yeah, maana kuna vijana kadhaa. Hata nakukwambia kuna mmoja nimemwacha, anaendelea na kazi. Na kuna baadhi ya street kids yenye nimewasaidia. Nimeshikana na jamii. Wengine wako shule, wengine tumewapa uniform. Yaani tunawamotivate hata wakija kufanya kitu fulani, pia watapenda na watajisaidia katika maisha ya nuke. Sasa kuna kijana yuko pale anatamani sana ajifunze ujuzi, yani at least aweze kujua kuweza kupata kipato kupitia kwa ushonaji wa nguo. Je, anaweza kuona vipi ama anaweza ni kiasi gani
ama ninakuwa mailon ni gani pale ama naweza kupata vipi? Okay, yake nitaka atanipata pale Facebook ni Taylor Miki, Instagram at Taylor Miki. Ani tupie tu ujumbe pale tutaongea, tutaelewana, tutaendelea. Sasa kijana wewe ambaye uko pale nje, wewe unataka kujifunza mambo na fashion and designing. Umesikia tayari hapa designer wetu tayari ameshajitoa mwanga kuwa yuko tayari kufundisha wewe ili uweze kupata kipato kupitia kwa fashion and designing. Ingia pale mdm kama ni kwa Facebook, kwa hizo social media ambazo amezitamka pale, ili muweze kuelewana na aweze kwenda na aweze kupata mawili matatu kutoka kwake ambayo yatakuwa ni manufaa kwako hata kwa jamii yako, na aweze kuanza foundation nzuri ya maisha kwa ujuzi utakaopata kupitia kwake. Je, cha mwisho ambao unaweza kuelezea watazamaji wa Joseph TV show ni kitu gani? Okay, kitu cha kwanza tunaenda wakati wa uchaguzi tudumisha amani, alafu kama youth tusupportiane. Kininua mimi leo pia mimi nitakuinua kesho, na vijana tutazidi kuinuka. Yeah, mimi kuna msemo wanasema kumsaidia kijana umejisaidia mwenyewe. Kwa sababu gani? Hautakuwa na ule uoga kusema na do kile kichochoro siwezi pitia bwana, jamaa atanishika ngeta. Kile kichochoro siwezi pitia, jamaa atanyang'anya simu. Kwa sababu yule tayari yule kijana umempower, umemsaidia, amejisukuma kiasi kile cha haja, yeye mwenyewe ataona ule uwepo wako pale. So mimi sina cha ziada. Ile changu ni kusema kwaheri. Forget to share and do not forget to hit the subscribe button guys.